Bebe, mkwa serious basi. Unajua jinsi gani nakupenda. Sasa hiki unachoanza kuniambia msikielewi. Kwani mtu ukiwa unajisikia hivyo vibaya, sio kutapika ndo mimi. Sikizi mtu ukiwa na malaria tu unazokuwa unatapika. Alafu wewe una makazi mengi sana, ulali mtu kila muda huko huku mara huku. Hii utakuwa uchovu tu. Kama vipi wewe nenda kapime kwanza, alafu ndo tutajua. Alafu mimi nataka tu nikwambie kitu kimoja. Sio kwamba sikupendi, lakini unajua mimi na familia na nini. Haya mambo ya mimba kwenye mahusiano yetu haya hayatakiwi haya. Wewe nishakwambia ni mtu mzima, cheza kwa step, angalia maisha yako yanaendaje. Hii mambo ya mimba hii wewe achana nayo. Wewe angalia kama itakuwaje vipi. Ukiona na mimba kweli unaweza hata ukatoa. Bebe vipi? Aisee, jana ilikuwa hatari. Unajua nikwambie kitu mke wangu, kusema za ukweli. Mimi sijawahi yani pata mwanamke anayekaniweza kama hivi. Hatari yani. Akia mke na unajua kama nisingekuwa nimeoa ningeishangaza hii nchi, ningekuwa wewe mke wangu. Lakini kwa kitu kimoja mimi nataka nikwambie, kwa sababu kuna vitu vinanijiajia sana kwenye akili. Chonde bwana, tunapochati na nini namna gani, message zisibaki. Kama unavyojua mimi watu wengi wananiamini, alafu niko kwenye mambo ya makanisa hivi. Kwa hiyo sijuje kunivua nguo. Simu inaweza kapotea, sema kwamba wewe unaweza kwa namna gani, lakini simu inaweza kupotea, alafu una marafiki wengi. Napenda sana mambo ya usiri, mambo ya mitandao na nini, mimi sipendi. Lakini yote kwa yote nakupenda sana mke wangu.